JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, hili JetX Online TV na kukumbusha tu kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi subscribe, bonyeza alama ya kengele kuwa kwanza kupata habari, details na matukio mengi kupitia hapa ndani ya JetX Online TV. Leo kuna mpambano mkubwa zaidi ambao unakwenda kujitokeza, ambapo Dula Mbabe atakuwa uwanjani kucheza moja ya mchezo mzuri zaidi wa ngumi, ambapo alikuwa amepangiwa kucheza na mkongo wa kwanza ambaye sasa hivi kutokana na injury aliyopata ya mkono hataweza kucheza, na atapigana na mtu wa pili ambaye huyu pia ni mwana masumbwi mzuri zaidi. Mimi nakukumbusha tu yote kwa yote kupitia JetX Online TV hapa tunajuzana na kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo linakwenda kujitokeza haswa katika masuala haya ya ngumi, lakini pia vile kujua ni kipi na ni lipi ambalo linakwenda kujitokeza. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kupitia kwenye YouTube channel yetu, utakuwa wa kwanza kufahamu yale ambayo yanakwenda kujitokeza. Mimi naitwa Chiwaga, utakuwa umetisha sana, yani ile kilo bao isi kabisa. Fuatilia kipi ambacho kinakuwa kinaendelea leo. Dula Mbabe ataingia kupambana muda si mrefu. Natumaini pia unatamani kujua hayo ambayo